Karibu katika channel hii. Leo naenda kukuelekeza jinsi ya kujua aliyechezea simu yako. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe ili kupata update mbalimbali. Jinsi ya kujua mtu aliyechezea simu yako, utatumia app moja inayopatikana Play Store ambayo inaitwa 360 Security 2018. Hii ambayo ndio hii hapa. Ambayo ndio hii kama unavyoona. Hii utaifungua hivi ambayo inafunguka hivi, ni muonekano huu hapa. Huu. Kisha kwa vile mimi nisha install, nitabonyeza open hapa. Kisha bonyeza open itafunguka hivi. Kishafunguka hivi sasa utabonyeza hapa. Hapa kwenye screen itafunguka hivi. Hii app inaweza kutumika kama antivirus, una clear au una boost simu kama hivi au hii app, kwa kutumia hii app tena unaweza ukaweka app lock. Kuna app lock, kuna scan memory card, mfano kama hivi na scan. Inascan kutafuta nafasi zilizopo kwenye simu ambazo hazitumiki. Mpaka hapo tunaona imemaliza kuskani. Utabonyeza hapa clear. Utakilia vyote. Kisha pia unaweza kuweka ulinzi kwenye simu yako. Mtu akichezea simu yako unaweza kujua anapigwa picha. Unakuja hapa. Hapo kisha kuja hapa utaweka lock vipengele unavyotaka viwekee lock. Mfano mimi nitaweka hivi vyote. Taweka hivi vyote. Taviwekea lock kisha nitabonyeza hapa lock. Kisha bonyeza hapo nitachagua lock niweke pin au niweke password. Mimi nitaweka password. Nitarudia tena. Kisha nitaconfirm. Kisha confirm hapo nitakuja hapa go it. Nitabonyeza hapo. Kisha bonyeza hapo nitakuja hapa nitaweka on. Kisha weka on hapo nitakuja kuangalia mtu atakapochezea simu yangu nitaweza kujua. Nitaingia kwenye message hapa. Nikishaingia hapa nitakosea lock zaidi ya mara tatu. Tachora hivi. Mpaka hapo naona nishakosea lock mara tatu. Kisha wewe ukija ukichukua simu yako unaweza ukaja hapa kwenye 360 security, unabonyeza hapa, unaangalia aliyechezea simu yako. Utabonyeza hapa, utafungua hapa 360 security. Kisha utakuja hapa, kisha bonyeza hapo utakuja utatoa lock yako hivi. Ukishatoa unakuja hapa, unaona mpaka sasa hivi imeweza kunipiga picha na inaonyesha kabisa nilienda kwenye kipengele cha message ndio nilikosea lock mpaka ikanipiga picha. Pia unaweza ukaja kwenye message kabisa ukatoa lock vile vile. Ukitoa lock hivi itakuonesha huyu mtu alikuja akachezea kwenye alijaribu kutoa lock kwenye message ikashindikana ikampiga picha. Mpaka hapo nadhani tumeelewana. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni.